Karibuni, karibuni wote. Karibuni sana. Tuingie kwenye maombi. Yaani nataka mtu ambaye yuko tayari kwa ajili ya kuomba. Leo tutaomba sana. Kama nilivyokuwa nimeposti last post, I think ni last post kuhusu roho za kuzuiwa, roho za kucheleweshwa, spirit of slow motion, yani unacheleweshwa, yani unazuiwa, yani unakuwa mambo yako yanaenda polepole sana isivyokuwa kawaida. Kwa hiyo tunataka kwenda kupambana na hizo roho leo. Mungu amenipa kibali. Mimi huaga siku zote sifanyi vitu bila kibali cha Mungu, sifanyi kwa mazoea, kwa sababu nikifanya kwa kibali ndipo kunapokuwa na ushuhuda, ndipo kunapokuwa na kumwona Mungu. Kwa hiyo nataka nataka tumshukuru Mungu kwa pamoja kwanza, alafu tutaingia kwenye maombi. Kama umelala, amka uombe, kwa sababu ninajua huu usiku ndio muda mzuri wa kupambana na hizo roho ambazo zinakuja kukuvamia ukiwa umelala, zinakuja kukuvamia ukiwa ndotoni, zinazidi kukukandamiza. Hebu kuwa na uchungu na maisha yako, kuwa na uchungu hivyo vitu unavyovipitia, kuwa na hasira ya rohoni kutaka kutoka kwenye mitego ya mwovu shetani. Pambana ukitaka kutoka. Kwa hiyo tutaingia kwenye haya maombi. Nataka uombe, yani uombe popote pale ulipo, kwa kumaanisha hujui kuomba, unisikilize, unifuatishe mimi ili tuweze kuomba pamoja. Haleluya. Alexandra, Adriana, okay, slowly please. You okay, but slowly please. Kwa hiyo ninaomba watu ambao wako tayari kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya hichi kitu ambacho tunaenda kukifanyia kazi usiku wa leo, na ubakie wewe mwenyewe uendelee kuomba mpaka pale utakaposikia amani ya Kristo katikati yako. Basi tutaanza kuomba kwa kumshukuru Mungu kwanza, wote kwa pamoja, kwa ajili ya hii neema. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako Baba, ninakushukuru, ninakuinua, ninakutukuza. Ninasema asante kwa wingi wa rehema na neema, asante kwa upendo wako, asante kwa uzuri wako, asante kwa kunitetea, asante kwa kunipigania, asante kwa ajili ya kusanyiko hili Bwana, asante kwa ajili ya kibali ulichoachilia jioni hii, ili watu wako tuweze kusema na wewe Mungu, maana ni wewe Mungu unayetaka kutusikia tutakaposema, ili Bwana uweze kutenda sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo. Karibu Holy Spirit, karibu Bwana ukatusaidie, maana sisi peke yetu hatujui kuomba kama Roho apendavyo, lakini Bwana utakuwa pamoja nasi, katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Haleluya, haleluya. Nilikuwa natoa jeshi langu hapa, walikuwa wanazidisha kuongeza sauti. Okay. Basi tumeshamshukuru Mungu. Tutakapoingia kwenye haya maombi, tutaanza kwa maombi ya toba, kwa sababu kikubwa ambacho napaswa kuangalia, kwa nini ninacheleweshwa? Kwa nini vitu vyangu haviendi? Nilitoa mifano, nikasema kuna watu wanapitia, kuna changamoto nyingi ambazo zinaweza kuonyesha kwamba uko kwenye hiyo spirit. Kuna changamoto mojawapo ambayo ni through ndoto, unaweza kuona kupitia ndoto ukagundua kabisa kwamba ndoto zangu zinafanana na uhalisia wa maisha ninayoyapitia.
watu wengi sana ambao wanachokiota na mara nyingi walivyosikiliza maombi yangu au mafundisho yangu ya kuhusu ndoto na baadhi ya ndoto na maana yake, zinawapata picha kamili kwamba kweli ndio maana wana struggle a lot, ni kwa sababu ya ndoto zile wanazo, yani Mungu anaonyesha kupitia ndoto kwamba you struggle like this ni kwa sababu hii, sema kwa sababu wanakuwa hawajui. Lakini watu wengi ambao kama hao wanaojikuta anafanya mitihani ya malizi, nikatoa mifano ya mtu anasafiri lakini anataka kupanda ndege, ndege inaondoka au haioni, au anapiga tu sehemu anazunguka tu haoni mlango wa kutokea. Yani ni kwamba katika maisha huoni kutoka, huoni kutoka, yani huoni breakthrough, huoni namna ya kuwewe kutoboa kutoka katika mambo yoyote yale unayoyafanya. Yani vitu vingi unafanya unatumia nguvu sana, kwa sababu kupata kitu unatumia nguvu sana, ni tofauti sana na maisha ya watu wengine. Nikafundisha nikasema kwamba unakuta tu vitu vyako vinachelewa. Mwingine anatumia nguvu akipate kitu, lakini mwingine vitu vinachelewa mno, yani kwake yeye lazima achukue muda. Nikatoa mifano, mtu anasoma, wengine wanamaliza miaka mitatu, yeye kozi ya miaka mitatu yeye atachukua hata miaka sita. Postponed nyingi, sababu ni nyingi, mara inatokea nakosa na ada, mara inatokea sijui mwaka unafanya nini, yani vitu tu vingi ambavyo havina kichwa wala miguu. Kwa hiyo that is not normal. Yani ukishaona kitu kiko tofauti na normal, usifananishe na wengine ukasema hata fulani ilitokea hivi, no, lazima upambane, yani ugundue kabisa kwa nini. It means kwamba ninacheleweshwa. Unakuta mtu mwingine anataka kufanya jambo anarudishwa nyuma. Nikatoa mifano ya mtu anajenga, labda anataka kununua nini nini, jambo linatokea. Sio tu kwenye kujenga, mambo yoyote tu yale ambayo ni ya maendeleo, ni ya mafanikio, yanafanya nini, yani unarudishwa nyuma. Kwa hiyo nataka tuende tukaomba kupambana na hizo ndoto, tukapambane na hayo matukio ambayo yanatokea kwenye maisha yako, yanatesa maisha yako, yamekufanya uwe hivyo ulivyo, hauna raha, kwa sababu vitu ukiona haviko sawa na wale wenzako, ukifananisha na wenzako ambao mlikuwa pamoja ni tofauti. Mwingine hapati kitu ambacho ni cha kwake, yani kwa hiyo naweza nikasema nini, yani hawezi kumiliki, amenyang'anywa haki yake ya kumiliki. Yani kwa hiyo hata kama amesoma hawezi kufanya kazi ambayo inaendana na elimu yake, amenyang'anywa kumiliki haki yake, yani amenyang'anywa haki yake. Anafanya kitu ambacho kiko mpaka anashindwa anaona aibu kusema kwa watu, kwa rafiki zake au kwa watu, anafanya kazi fulani, oh, uko pale, uko department gani, yani anashindwa kwa sababu iko nje, yani yuko amewekwa chini, adui amemwamua kumshusha chini kabisa, hafanyi vile ambavyo anapaswa kufanya. Kwa hiyo tunataka leo tukaongelea hilo. Nimeongelea tena swala la spirit of slow motion, kwamba mtu unajikuta ulipaswa kabisa kukipata wakati huu, lakini unajikuta unakipata, sio wewe sasa ukosi, unapata lakini kinapotaka chenye upate. Kama ni miaka kumi utapata miaka kumi, kama ni miaka tisa utapata miaka tisa. Kupata utapata, lakini ndio kinachelewa. Relationship, uchumba, miaka zaidi ya miwili mtu yupo tu kwenye uchumba, yupo tu kwenye uchumba. Yani sababu za kusema watoke, yani kwa nini kwa nini hawafungi ndoa, sababu yani hazina mashiko, yani hazina nguvu, kwa sababu mtu tu anasema unajua, yani hamna sababu. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya hizo roho. Na sio kwamba wana ugomvi, hawana ugomvi, wanaelewana, familia zinawajua, lakini ndio wachumba. Kama ni engagement pete walishavalishana, lakini ndio wachumba. Wanakuja watu hawana wachumba, yeye ana mchumba, mtu paka anampata mchumba paka anaolewa au anaoa, yeye bado yuko kwenye ile relationship. Muda unapita. Lakini wanakuja kuoana baadaye. Haleluya. Sio wale ambao unajua kuna tofauti ya relationship sasa hapo ya muda mrefu. Kuna wale wengine ambao wanakuwa wameanza urafiki labda
ndo anaingia shuleni au alianza huko. Kuna watu wengine wana neema, wanakuaga na urafiki tangu high school, wanaenda mpaka wanamaliza, wanaenda chuo. Au sasa ni tofauti. Tunazungumzia wale wachumba, hao walikuwa tu marafiki, boyfriend na girlfriend. Tunazungumzia wale wachumba, yani ule uchumba haswa, ama umetambulikana au umejulikana na watu, ni wana uwezo wa kusema waanze kuishi. Kila mtu labda ana kipato, hata kama mwingine ana kipato mwingine anacho, au hata kama wote wanacho, lakini wana uwezo wa kukaa wakaishi pamoja na wakajajenga, na wakajenga familia, wakasimamisha familia. Ndio hao ninaowazungumzia hapa. Yani kuna mmoja tu utakuta anashtuka, anaona this is not normal, haiko sawa, mbona inakuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo tunataka tukagombane na hizo roho leo, tukapambane na hizo roho leo. Na roho hizi, kuna siku nilishawahi kufundisha, sijui ni hapa au nilifundisha huko kwenye huduma huku niliko, nilisema kwamba unapoona jambo lipo zaidi ndani ya familia zaidi ya mtu mmoja, hiyo ni laana. Kwa hiyo namna ya kuanza kuipangua laana au kujitonga kwenye laana ni lazima uanze na maombi ya toba, ambao nilisema toba. Kwa nini tunaanza na toba? Toba ni kujitenga na ule uovu ambao unampa uhalali shetani au ile hasira ya Mungu iweze kuwa na wewe juu yako, kwa sababu umetoka kwenye kile kizazi, umetoka kwenye ile clan, umetoka kwenye ile stream ya ile family. Kwa hiyo huwezi kuwa salama, ndio maana unakuta zinafanana, zinafanana, zinafanana. Kwa hiyo wewe ni kazi yako kujichunguza kwamba kwenye familia yetu, na kweli nimeshaona hivi vitabia vipo huku na huku na huku na huku na huku, hebu ngoja nipambane. Kwa hiyo unapoanza kuomba toba ni mlango wa wewe kukusogeza mbele za Mungu, ili unapoenda mbele za Mungu unaenda kumwambia Mungu, ninataka kutoka huku, ninataka kutoka yani. Lakini watu wengi wanazania kuomba kwa kupigana vita, wakati hajaingia kwenye toba. Utashinda kwa kiasi kidogo sana, lakini ukiomba kwa kuanza kwa toba, ushindi kwako ni mkubwa, kwa sababu shetani hana uhalali kwenye maisha yako, hana uhalali, kwa sababu umeshaenda mbele za Mungu, umesalenda, umeomba Mungu akusaidie, umeomba Mungu yani umejutia na umejua. Kwa hiyo unaweza ukawa unapitia maisha fulani, mateso fulani, ni kwa ajili ya uovu wa baba yako na mama yako, umemtia hasira Mungu. Mungu akiachilia hasira, anaachilia na juu ya uzao wake. Kwa ndio maana tunaomba toba hata kwa ajili ya wazazi wetu. Tunaposema tunaomba toba kwa ajili ya mababu mabibi. Leo nilikuwa naongea na mtu ambaye amenipa ushuhuda mkubwa sana. Aliosemeshwa kwenye usingizi, kwenye ndoto na mtu. Anasema yule mtu alimwambia, wewe unakataa maagano yetu, yani jinsi alivyokuwa anaombaomba. Leo hii nimesikia, yani mimi nazidi kukomaa kulingana na changamoto ninazozisikia kutoka kwenu. Ananiambia, akasema kwamba akamwambia, anasema alisahau vitu vingine, lakini alitajiwa mpaka miaka, lakini akaambiwa kwamba maba upande wa baba yako wamemwaga sana damu na ni damu za watu, kwa hiyo kuna maagano ya damu. Hebu niambie, maagano ya damu ni kitu kile? Na sio kwamba kwao peke yake, yeye alipata hiyo neema kwa sababu alikuwa anamuuliza Mungu vitu vingi sana kulingana na maisha aliyokuwa anapitia. Sasa hiyo kumwaga damu sio wao peke yao, na hata makabila ya watu wote, yani ni karibia all of the clan and families, tribe all of the tribe, makabila maukoo yamemwaga damu. Ni unajua wewe unachoangalia usiwaangalia wa baba zako sasa hivi ambao wamesoma, wamejua kwenda kanisani, wamekupeleka wewe kanisani. Tunaongelea mababu wa zamani. Biblia inasema baba yako wa kwanza. Tunapoenda kuingia kwenye toba, tunazama, tunaachilia ile damu ya Yesu, inapita kwenye stream ile, inasogeza yale mawe yaliyozuia, yaliyotuzuia, yanaenda mpaka kugusa kile yule baba wa kwanza. Ndio maana tunasema tunang'oa mizizi, tuna go deep. Yani unapoomba pale, unapofumba macho, yani vuta hisia zako, unaenda kizazi chote cha mababu usiowajua. Usiangalie yule babu yako ambaye alikuja akamjua Yesu kupitia wamisionari akawa mchungaji, yule unamjua, kwa hiyo unasema oh, mambo yameisha. No, tunaongelea baba wa kwanza. Maandiko yanasema baba wa kwanza. Ngoja nikusomee ili unielewe vizuri.
Tunaangalia baba wa kwanza. Tena inasema baba yako wa kwanza, ni kitabu cha Isaya 43 mstari wa 27. Anasema baba yako wa kwanza alifanya dhambi. Kuja nifungue nisome Isaya 43 mstari wa 27. Mstari wa 27. Okay. Inasema hivi, baba yako wa kwanza. Tena ngoja nikuanzie vizuri. Huu mstari watu wanachukuaga mistari ile mizuri kwenye Bible ndo wanaitumia. Isaya 43 ukisoma mstari wa 25. Ngoja nianze mstari wa 25, mtu wa Mungu unisikilize. Mimi ndimi niyafutaye makosa yako. Huyo ni Mungu anayesema. Kwa ajili yangu mwenyewe wala sitazikumbuka dhambi zako. Unikumbushe na tu, watu wanapendaga hilo neno. Mungu amesema unikumbushe na tuojiane. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. It's true. Anataka mkumbushe. Lakini mwanzo ameanza nini? Uyafute makosa yako. Yaani wewe uende mbele za Mungu kwa sababu yeye ndio peke yake anayeweza kufuta makosa yako. Anasema mstari wa 27 sasa. Anasema baba yako wa kwanza alifanya dhambi. Baba yako wa kwanza sio yule aliyokuzaa wewe. Yule baba aliyokuzaa wewe ana DNA ambayo imetoka kwa baba wa kwanza. Ule ukoo ulioko wewe, DNA yake ya kwanza, kuna mwanzilishi wa ule ukoo. Ndio DNA yake inasoma. Ndio leo ukipimwa wewe DNA yako inaonyesha kwamba wewe ni mzee, mtoto wa mzee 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 sui mzee Mrema sui mzee nani. Kwa nini? Kuna DNA. Ile DNA ikizidi kurudi kinyuma na kinyuma inaonyesha ile damu yao. Ndio hiyo inayosoma. Kwa hiyo baba wa kwanza alitenda, alifanya dhambi na wakalimani wako wameniasi. Kwa hiyo nitawatia unajisi wa kuwa wapatakatifu, nami nitamfanya Yakobo kuwa laani na Israeli kuwa tukano. Kwa hiyo watu wa Mungu, hata siku moja usije ukaona vita haiishi ni kwa sababu uovu haujatolewa. Ninarupenda kurudia sana hichi ili watu wakamate kwenye kichwa. Itakusaidia sana, na kuna watu wengi wana ushuhuda walipofanya tu haya maombi wameona tofauti kubwa sana. Yaani kuna breakthrough zingine huwezi kugombana nazo. Huwezi kugombana nazo tena kama ulivyokuwa unagombana na zamani kuwatafuta hiyo breakthrough. Lakini kwenye toba ya kweli peke yake, kuna watu ndoto zimeisha, ndoto mbaya. Kuna watu wameona vitu vingi. Kuna watu wameona vitu vingi vimefunguka. Hali yake ya maombi imebadilika. Vifungo vingi vimelegea. Kwa sababu kinachokaza kifungo ni ule uovu. Unapo bipu bipu maombi ni kama mtu ambaye anakunywa dawa alafu anafanya ugonjwa uzidi kuwa chronic. Kwa hiyo mtu mpendo wangu, omba mpaka usikie amani. Kuna watu yenu wanatamani kuomba tu vitu vyao. Ukiwaambia waende kuomba kwenye toba, yani anaomba tu juu juu. Omba kwa kumaanisha. Tena unaomba kwa kuona kama unaonewa, kwamba yani mimi nimeonewa. Wamefanya uovu wengine. Una mimi ninavyoteseka. Mungu naomba unihurumie. Sijui wamefanya mambo gani, lakini najua watakuwa wamwaga damu. Nitakuwa na walikuwa wamefanya mambo mabaya, walikuchukiza. Ninaomba rehema, hasira yao iliyokuwa juu yao isiwe juu yangu mimi tena. Mungu atakurehemu. Mungu atakutenga. Kuna vitu utaona, kuna giza litatoka. Utaona nuru kwenye maisha yako. Mwanga utauona kwenye maisha. Kuonewa kwako hakutakuwepo tena. Ndio maana napenda kusisitiza deliverance ni kitu cha muhimu sana kwa mtu yote ambaye anamtafuta Yesu. Kwa sababu itakuondoa kwenye mateso mengi. Ukijiona bado umeokoka na bado unateseka, kimbilia utafuta deliverance. Kwa sababu na deliverance kubwa, watu wengi wanaenda kwenye deliverance kwa sababu bado hawajajana neno. Yaani neno linavyozidi, mafundisho yanavyozidi, mimi naamini sana katika kukufundisha. Kwa sababu naamini katika kumfundisha mtu ndiko unapompa silaha zote. Yaani ni kama umempa mtaji, kwa sababu atajua
Maandiko yanasema baada ya Yesu kupaa, maandiko yanasema walidumu katika fundisho la mitume, na walidumu kila siku. Yale mafundisho ambayo walikuwa wanadumu yaliwasaidia. Bila mafundisho hauwezi kumove, hauwezi kusogea. Ukitegemea kuombewa tu, ukitegemea kuwekewa mkono, huwezi kusogea mtu wa Mungu. Yaani jivunie, na shetani anajua, usipojua kuomba, anajua atakutandika, atakutesa. Kwa hiyo kama unataka kutoka mahali popote, fight ujue kuomba. Fight ujue kufunga. Fight ujue kuneno, mafundisho. Mafundisho yenye nguvu yanaweza kukata neno la Mungu. Nasema neno la Mungu lina nguvu, lina uwezo wa kutenganisha nafsi na roho. Kwa hiyo neno la Mungu kilielewa lenyewe tayari kuzimu, unajua kabisa huyu hatumpati tena. Linakupa kitu cha kuomba. Kwa hiyo tutaenda kwenye maombi sasa hivi. Tutaenda kwenye maombi ya toba. Yatasogeza kila kizuizi mbele yako. Shetani atakusaidia kama kuna vitu vilikushika hivi. Unavyoomba toba vinaachia, vinakosa uhalali, vinaachia, vinaachia, vinaachia. Vinaacha kwa sababu vinakuwa damu ya Yesu inapita hapa walipoweka, walipokukamata. Damu ya Yesu inapita. Wanakosa, damu ya Yesu ina nguvu, ni takatifu, wanakosa uhalali. Vile vitu walivyokushikilia navyo vinapata shida, vinakuachia, vinakosa mahali pa kushika. Damu ya Yesu imetanda kila sehemu. Kwanza unatakiwa uamini kuhusu damu ya Yesu. Usiombe toba kwa kusema jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu ninaachilia damu ya Yesu, maana anasema damu yake, anasema katika Mathayo 28 26 mstari wa 28 anasema hii ni damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kwa hiyo ni damu imwagika kwa ajili ya watu wengi kwa ondoleo la dhambi. Ukisoma katika Warumi sura ya kwanza mstari wa 7, ngoja nikusomee uone ninachosema. Ni mistari ambayo itakusaidia sana wewe. Warumi sura ya 7 mstari wa kwanza. Warumi sura ya 7 itwa Mungu wangu, nimekosea, naomba samahani, nimelewa. Amen. Ni Waefeso, samahani. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 7 anasema katika yeye huyo kwa damu yake, kwa damu yake tunao ukombozi, tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Katika yeye Yesu tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Jamani, iko neema ya kusamehewa dhambi unapoenda kwa Yesu kwa toba ya unyenyekevu. Naomba kuanzia leo, usiombe maombi ya toba kibabebabe. Hebu omba kama unavyoombaga msamaha ukimkosea bwana mume wako, mke wako, boyfriend wako, girlfriend wako. Tena sometimes unaenda kumnunulia kitu cha thamani, kuomba tu excuse. Lakini Mungu ambaye umemkosea, anayekuwezesha kufanya yote hata kuwa hai, hauwezi kwenda kumuomba kwa unyenyekevu. Unamuomba tu kibabe. Lakini uwe na jambo lako, umeambiwa kesho kazini unafukuzwa kazi, utakavyolia na kugaraga. Awe tu boyfriend anakuambia ninakuacha, awe tu girlfriend amekwambia ninakuacha, uwe umetumiwa message tu kwamba mwanaume wako ana mwanamke, utaona utakavyolala chini unalia, Mungu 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 Mungu, ameshaniambia atanioa lakini ameshakuwa na mwanamke, utakavyolia. Lakini Mungu anayekupa pumzi, anayekufanya uwe hivyo ulivyo, anayekulinda unatoka asubuhi unarudi jioni, anayekuokoa na mambo mengi ambayo huyaoni kwa macho wala huyasikii, hapana, hauwezi kumuomba kwa unyenyekevu. Jamani watu wa Mungu, mimi nikiomba maombi kama maombi, namshukuru tu Mungu. Sio kama mpaka nimepata kitu. Kila siku ndio maombi yangu. Cha kwanza ni kuomboleza. Bwana ninakushukuru. Wewe ni Mungu. Hakuna Mungu kama wewe. Ninamshukuru tu kwanza kwa neema ya wokovu.
wakati kuna wengine wokovu wanaona kama adhabu, wanaona kama ni mateso, anaona kama ameokoka tu kwa sababu ana shida fulani na ndio maana hawapati. Lakini nikiingia kwenye toba sasa, ninaomba toba ambayo na dangi nacho mlilia, naambia niondolee kiu ya hii dhambi, labda inajirudia rudia, nihurumie, nisaidie, ninaikataa, ninaichukia. Na ninapomwambia hivyo, ninaichukia kweli ndani ya moyo wangu. Ninamuona Bwana, ninamuona Mungu akitenda vitu vikubwa. Ninakuomba siku nyingine, ujaomba kitu kingine, ingia kwenye maombi, mshukuru tu Mungu, mwambie Mungu ninasema asante, hata haya ninayoyapitia umeyaruhusu ili nikujue, ili nikusogelee, ili nikupende. Hakuna kipya huku duniani, watu wa Mungu, hakuna kipya. Kwa Yesu kuna kila kitu cha kwako kabisa unachostahili. Kinachokubana wewe usiingie kwa Yesu miguu yote miwili ni udhambi. Kuna vitu huwezi kuviacha, kuna vitu umeving'ang'ania. Sasa Yesu hawezi kutembea safari na mtu ambaye kuna vitu ameving'ang'ania. Yesu anatembea na mtu ambaye ameamua kusalenda. Kuna vitu huwezi kuvipata na ni vya kwako kabisa, huwezi kuvipata mpaka umemtafuta mpaka ndani. Kuna watu ninakutana nao mimi kila siku, naongea nao, nawaambia kabisa, mtu ananielezea, nawaambia wewe wala huna shida, hakuna aliyekuloga wewe, unatakiwa mtafute Mungu kwa namna ya kipekee. God anakuambia kabisa, nime go deep, nimemuona Mungu. Kuna watu wana maushuhuda ya ajabu, kuna watu wana shuhuda za ajabu, anakuambia nimemuona Mungu. Kuna watu wamelipiwa madeni makubwa ambao hajui amelipaje. This is not fake story, really hajui amelipaje. Ananiambia kabisa, mtumishi, nimekutana na wewe nikiwa nadaiwa, nadaiwa mpaka nimefika mahali nimechanganyikiwa, sina hela na sijui. Yaani ghafla tu shetani kaingia, kavuruga biashara, kavuruga kamtia, taka tu kumwaibisha. Nikamwambia wala usipate shida, Mungu anataka uingie deep. Na alikuwa ameokoka. Naambia Mungu anataka uingie deep. Go deep with God. Utamuona. Anza maombi, ingia kwenye toba. Fanya hivi. Siku anakuja kuniambia katika madeni nimebaki milioni 1,500,000. Nilisema eh? Akaniambia anashangaa. Anaendelea, hajamaliza hata siku tatu ananipia, anambia sidaiwi tena. Umelipaje? Anasema sijui, kilikuwa kinakuja hichi nafanya hivi napeleka huko, kinakuja hichi napeleka huko na nimemaliza madeni. Kwa hiyo watu wa Mungu, lazima tuwe na ufahamu, tuwe na maarifa, tuwe na akili. Tujue kama tunamtaka Yesu, tunataka kumuona, tutamuona. Yupo. Mungu wetu ni Mungu wa utukufu, anapenda sana utukufu. Na anapenda utukufu umrudie yeye. Kwa hiyo atafanya juu chini, afanye mambo ya ajabu kwako ili yaweze kumrudishia utukufu. Kwa hiyo tutakapoingia sasa hivi kwenye maombi ya toba, usimfiche Yesu. Upo peke yako, hata kama upo na nani, hakuna atakaye kupeleka polisi kwa ajili ya dhambi ulizozifanya. Tayari umeshapeleka mbele za Bwana, umeshapeleka msalabani. Hakuna ambacho hakuna ambacho kitakuzuia, hakuna ambacho kitakupinga, hakuna ambacho kitataka kukushtaki. Kwa hiyo tunapoingia kwenye maombi, omba. Ninajua saizi Afrika, Europe ni usiku, kasoro hapa tu America. Kwa hiyo ingia kwenye maombi, piga magoti hapo ulipo. Mimi ninapoendelea kuomba hayo maombi, nitagusa sehemu zote. Napenda sana nianze ili watu mjifunze. Nitagusa sehemu zote. Toba ya kwako wewe mwenyewe. Toba ni dhambi ambazo zimefanyika, hazijatubiwa, hazijawahi kuombewa msamaha, hazijawahi kutamkwa. Maandiko yanasema afichae dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Rehema ya Mungu inapatikana katika kuzitamka na kuziacha. Ukizificha haunifichi mimi, haupati faida yoyote zaidi ya nini? Unamficha Mungu peke yake. Kwa hiyo mtu wa Mungu, wakati ninazidi kuongea na wewe, tafakari na uweze
mrudia Mungu katika toba ya kweli. Tamka ulichofanya peke yako usilini. Hata kama kuna mtu pembeni yako, punguza sauti, tamka, jutia kwa kinywa chako. Haleluya. Na kuja na ikamu. Agua. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, yasafisha kabisa. O damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, yasafisha kabisa. O nguvu za shetani, nguvu za shetani, zimeshindwa. Nguvu za shetani, zimeshindwa. Nguvu za shetani, zimeshindwa. Asifiwe Mwokozi. Nguvu za mapepo, nguvu za mapepo, zimeshindwa. Nguvu za mapepo, zimeshindwa. Nguvu za mapepo, zimeshindwa. Asifiwe Mwokozi. O nguvu za mizimu, nguvu za mizimu, zimeshindwa. Nguvu za mizimu, zimeshindwa. Nguvu za mizimu, zimeshindwa. Asifiwe Mwokozi. Sisi tunaimba, sisi tunaimba, haleluya. Oh, sisi tunaimba, haleluya. Sisi tunaimba, haleluya. Asifiwe Mwokozi. Jesus, sante Bwana Yesu. Damu yako inenayo mema, damu yako ya ukombozi, damu yako ya ushindi Bwana. Ile damu iliyomwagika msalabani Bwana, maana ni damu ambayo imemwagwa kwa ajili yetu, ili iweze kunena mema kwenye maisha yetu, ili iweze kutukomboa Bwana. Kama ulivyosema katika Waefeso sura ya kwanza mstari ule wa saba Bwana, damu ile imemwagika kwa ajili ya ukombozi, kwa ajili ya masamaha ya dhambi Bwana, kwa ajili ya sisi tuweze kuwekwa huru katika jina la Yesu Kristo lenye mamlaka na nguvu. Baba, ninakuja mbele zako majira haya nikiomba rehema, ninaomba toba, Mungu wa rehema. Yamkini iko malango ambayo adui anayatumia Bwana, malango ya dhambi na uovu ulioshikamana na maisha yangu, ulioshikamana na hatua zangu, ulioshikamana na njia zangu, katika jina la Yesu Kristo ninakuja mbele zako Bwana majira haya, ninashuka kwa unyenyekevu mkubwa, Mungu
Mungu wa Israeli, ribo satarako saya rabo santa. Ninaomba rehema Bwana, ninaomba toba e Mungu wa Israeli. Ninaomba rehema Mungu mtakatifu wa Israeli. Ninaomba toba kwa ajili ya maisha yetu. Ninaomba toba kwa njia kwa ajili ya njia zetu. Yapo mengi tulioenda kinyume na mapenzi yako Bwana. Yako mengi tulioenda kinyume na njia zako Bwana. Ni mengi tuliyokukasirisha Bwana. Lakini majira haya ninakuja mbele zako kwa unyenyekevu, e Mungu uli hai. Ninashuka na kunyenyekea mbele zako Bwana. Ni wewe peke yako Mungu wa kweli wa kuabudiwa. Ni wewe Mungu mwenye nguvu na mamlaka. Ni wewe Alfa na Omega Bwana, Rako Sata. Ni wewe peke yako, hakuna kama wewe Bwana. Ni wewe mfalme, ni wewe jemedari, ni wewe kimilio, ni wewe mtetezi. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninaomba rehema, ninaomba toba. Ninaomba toba kwa ajili ya maisha yangu. Horiko sitarabo saya. Ninaomba toba kwa ajili ya njia zangu Bwana. Yamkini vipo vizuizi ni kwa ajili ya ule uovu ambao Bwana sijauleta mbele zako, ambao Bwana sijautumia mbele zako, ambao Bwana sijaunena kwa kinywa changu. Katika jina la Yesu Kristo, popote pale ulipoendelea kuomba, omba toba, omba toba kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya uovu wako. Yapo mengi ulioenda kinyume, haujampendeza Bwana. Yameshikilia maisha yako, shetani ameshikilia huo mlango. Shetani ameshikilia, anajua anaenda mbele za Bwana. Unajua shetani anaenda kutushtaki usiku na mchana. Anamwambia Bwana, tazama, anataka umtoe huko. Tazama huu uovu umekaa. Tazama huu uovu bado umeandikwa. Tazama huu uovu bado haujafutwa. Tunakwenda mbele za Bwana majira haya. Nenda ukiomba rehema na toba. Yapo ulioenda kinyume Bwana. Yapo ulioenda kinyume. Ulimwaga damu isiyo na hatia, Rako Sata. Ulimwaga damu isiyo na hatia. Ulitenda mambo mengi maovu. Ulienda kinyume na mapenzi ya Bwana. Umetenda mambo mengi ambayo ndani ya nafsi yako una feel guilty kwa ajili ya ule uovu, kwa ajili ya huo uovu. Katika jina la Yesu Kristo, nenda mbele za Bwana ukimwambia Bwana, ninaomba toba. Yesu, ninaomba unihurumie. Bwana, ninaomba unisamehe. Nimeenda kinyume na mapenzi yako. Mimi ninaenda kinyume. Hata sasa kuna kiu ya dhambi ambayo bado ninairudia Bwana. Achilia damu yako Yesu ya thamani ninayo mema, ikanikomboe katika ule uovu. Ile kiu ya dhambi ikapotee juu yangu. Ile kiu ya dhambi ikapotee kwenye maisha yangu. Rako satarabu sika. Sioni kama kuna watu wanaomba. Sioni kama kuna watu wako serious popote pale walipo. Mzigo unaopitia wa maisha yako utaendelea kubakia juu yako kama utakuwa muombaji. Hakuna namna. Dhambi na uovu haufutiki automatically. Unafutwa kwa kunywa chako. Unafutwa kwa kutambua kwako. Unatafuta kwa kujua kwako. Unatafuta kwa kunyenyekea kwako. Oh, rako sika, rako saya. Oh Baba, ninaomba toba. Yesu, ninaomba uachilie ile damu. Maana maandiko yanasema, tangu enzi za Torati kila kitu kilifutwa na kuondolewa kwa damu. Nasi tunatamka sasa, iko damu ya thamani iliyomwagika pale msalabani. Maandiko yanasema, oh, lakini askari mmoja wapo alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Ile damu ya thamani ambayo ilipomwagika katika udongo, ilipomwagika katika ardhi, ilipogusa ile ardhi, oh, mapazia ya hekalu yalifunguka Bwana. Makaburi ya watakatifu yalifufuka. Ile damu inenayo mema Bwana. Bwana, tunaachilia damu yako katika ile ardhi iliyokamata kumbukumbu ya uovu wangu. Yamkini kuna uovu ambao umebakisha kumbukumbu kwenye ardhi. Mazingira niliyokuwa nayo, mazingira niliyoishi, mazingira nilikosoma, Riko Sata. Yesu, ninaachilia hiyo damu. Ninaachilia hiyo damu. Ninamwaga hiyo damu. Ninamwaga hiyo damu. Kazana kuomba damu ya Yesu inene mema. Damu ya Yesu ikufungue. Damu ya Yesu ikutoe kwenye mateso unayoyapitia. Katika jina la Yesu Kristo, ikutenge na uovu, ikutenge na mambo mabaya, ikutoe kwenye laana. Katika jina la Yesu Kristo lenye mamlaka. Baba, tunaomba toba. Baba, tunaomba rehema. Baba, tunaomba msamaha katika jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo.
Oh, yeah, we won. Tomorrow, my first one that will be. Yeah, that's an hour by any chance. What? A time, time. So. It's okay. Mungu wetu na baba yetu, katika jina la Yesu Kristo lenye mamlaka, tunaendelea kujitakasa, endelea kujitakasa. Hata kama nilikatisa maombi, wewe endelea kujitakasa kwa damu ya Yesu, endelea kujiosha kwa damu ya Yesu, endelea kujisafisha kwa damu ya Yesu. Wakati huo huo tukiendelea kwenye maombi, maombi kwa ajili ya kujisafisha na kujitakasa kwa damu ya Yesu ya thamani, kwa ajili ya uovu wa wazazi wetu, uovu wa baba yetu, uovu wa mama zetu, kwa damu ya Yesu Kristo tunaenda kinyume na kila uovu wa wazazi wetu, uovu wa baba zetu uliofanyika kinyume, uliofanyika kinyume na mapenzi ya Mungu, ambao unashikilia maisha yako, umekamata nafsi yako, umekamata maisha yako, kwa kuwa wewe ni wazao wao, wewe ni mtoto wao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya mwana kondoo, ule uovu kapate kukuachia, ule uovu kapate kukuachia, ule uovu kapate kukuachia. Jitenge na huo uovu, usiambatane na maisha yako, usiambatane na uzao wako, uovu wa baba yako, uovu wa mama yako, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu li hai, kila uovu unaoendelea juu ya maisha yako, kila uovu unaoendelea juu ya familia yako, kila uovu unaoendelea, achilia damu ya Yesu kwa ajili ya ndugu zako uliozaliwa nao tumbo moja, kwa damu ya Yesu jitenge na huo uovu, jitenge na huo uovu, jitenge na huo uovu, jitenge na huo uovu, katika jina la Yesu Kristo ande Mungu li hai, katika jina lako Yesu la thamani, kwa damu ya mwana kondoo, ule uovu wote ulioinuka juu yako, uovu wote ambao unakufuatilia, haijalishi wazazi wako walikuwa na namna gani, yamkini haujui walitenda vitu gani vibaya, vimekuwa ni machukizo mbele za Bwana, achilia damu ya Yesu ikutenge, damu ya Yesu ikutenge. Unajitenga sasa, unajitenga na ile hasira ya Mungu, ile adhabu ya Mungu juu ya wazazi wako ambayo inapiga maisha yenu. Jitenge kwa damu ya Yesu, jitenge kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo tunaenda kuachilia damu ya Yesu. Haujui baba yako alimwaga damu, mama yako alimwaga damu isiyo na hatia, inalalamika mbele za Bwana, inashambulia maisha yako, inashambulia uzao wako. Jitenge na hizo laana, jitenge na hayo mapigo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, kwa damu ya Yesu yenye mamlaka, kwa damu ya Yesu ya ukombozi, kwa damu ya Yesu yenye uweza, katika jina la Yesu Kristo andaiti Mungu aliye hai. Kazana kuomba, kazana kuomba, kazana kuomba, iko neema ambayo itakutendea mambo makuu, iko neema ambayo itakuachilia, utaachiliwa, hautabaki kwenye hivyo vifungo, hautabaki, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti Mungu aliye hai. Achilia damu ya Yesu sasa, peleka damu ya Yesu kwenye ukoo wako, upande wa baba yako, upande wa mama yako, tuma damu ya Yesu sasa ikatende maajabu, ikatende miujiza, katika jina la Yesu Kristo tunatuma damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu kule. Haijalishi ukoo ule walimwaga damu za watu, walimwaga damu za wanyama, damu za mafahari, kwa damu ya mwana kondoo, damu inenayo mema, damu ya Yesu ikakutetee, damu ya Yesu ikanene mema, damu ya Yesu ikakutenge. Haijalishi imeachilia laana namna gani, hizo laana zote tunatuma damu ya Yesu. Tunatengwa na ule familia, tunatengwa na ule ukoo, tunatolewa kwenye ile asila ya Mungu kwa ajili ya maukoo yaliabudu miungu mingine, yaliabudu mamizimu, yaliabudu wafu. Leo tunaachilia damu ya Yesu inanena mema, damu ya ukombozi inenayo mema, damu yenye mamlaka inakukomboa
na kukutoa kwenye vifungo vigumu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Kazana kuomba, kazana kuomba, ili utakapoenda kuomba kwa ajili ya kuharibu, utakapoenda kujitenga na roho zote za limitation, roho zote za makatazo, ili uweze kuweza kuomba kwa ujasiri, kazana kuachilia damu ya Yesu. Unajitenga na hizo roho, unajitenga na huo uovu. Omba toba kwa ajili ya uovu wao, omba toba kwa ajili ya uovu wa mabibi na mababu, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Ninajitenga sasa na maroho yote ya mababu na mabibi katika ulimwengu wa roho, upande wa baba yangu, upande wa mama yangu. Haijalishi walifanya mambo gani mabaya, haijalishi walimwaga damu zisizo na hatia, leo ninaita damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, damu inayo mema, inaenda kunitenga, inaenda kunitoa. Sitatambulika huko, sitaonekana huko, jina langu halitakuwepo huko, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ishukayo, damu inenayo mema, damu ya ukombozi na ushinde, ninamwaga damu katika ile ardhi, kule kijiji nilikozaliwa, kule kijiji walikozaliwa wazazi wangu, kule nilikotoka. Ninamwaga damu ya Yesu, inanitenga na ile ardhi, inanitenga na ile ardhi. Sitaota ndoto za mahali kule, kwa damu ya Yesu Kristo. Sitaota ndoto za kule kijijini tena kuanzia leo. Nina disconnect nafsi yangu, riko satarabo saya, nina tenga rabo sata, ninajitenga leo katika jina la Yesu Kristo. Ninajitenga na hizo roho kwa damu ya mwana kondoo, ninajitenga na uharibifu wao kwa damu ya Yesu. Mimi ninakombolewa leo, ninakombolewa na damu ya Yesu, ninakombolewa na damu ya Yesu. Mwambie Yesu, unanikomboa kwa damu yako, iambie mizimu umekombolewa kwa damu ya Yesu leo. Mapepo leo watamkie, waambie damu ya Yesu inenayo mema, inanikomboa na kuniweka huru katika jina la Yesu Kristo. Sitakuwa mtumwa tena, sitakuwa wa kuteswa tena, sitakuwa wa kuonewa tena, kwa damu ya mwana kondoo. Ninajitenga na hata yale mauovu yote ya jina la kurithi, jina la babu, jina la bibi la kurithi, kwa damu ya mwana kondoo, jina la ukabila nililopewa. Ninaenda kinyume majina haya, ninajitenga na lile jina ribo satarabo sika, ninajitenga na kujitoa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Ninajitoa huko na kujitenga, riko sata. Oh Jesus, popote pale unapoendelea kuomba, endelea kujitoa, taja majina ya ukoo, kule ulikozaliwa, kule ulikozaliwa baba yako na mama yako. Jitenge na kila laana na uovu kwa damu ya Yesu, jitenge kwa damu ya Yesu, jitenge kwa damu ya Yesu, jitenge kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo andeti Mungu ali hai. Jitenge sasa, wewe ni mpya, wewe umekombolewa kwa damu ya thamani, hautatambulika huko tena. Jitoe kabisa ukiwa na hasira ya rohoni, kwamba siwataki, mimi sio wenu, kwa damu ya Yesu Kristo. Vita yetu ni katika ulimwengu roho, vita yetu sio katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo unapoomba, omba kwa kumaanisha, kwa kuwa katika ulimwengu wa roho ndio ulikoshikwa, umeshikwa katika ulimwengu wa roho. Unaweza kuishi katika ulimwengu wa mwili, lakini matokeo ya ulimwengu wa roho uliokukamata ndio unayoyaishi sasa, ndio unayoyapitia sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu. Basi majina haya tunaingia kwenye maombi sasa ya kwenda kuharibu kila roho. Vuta hisia ile roho, unaipatia picha gani? Roho ya uharibifu, amini, roho ya kukuzuia. Kama unavuta kama ukuta, amini, unavuta picha, image ya ukuta, unavuta image ya nyoka, unavuta image ya jiwe, hakikisha unalipiga lile jiwe mpaka linageuka kuwa mchanga, linakuwa unga unga, linatoka mbele ya njia zako, linalokuzuia. Hiyo roho ya kukuchelewesha inayokurudisha nyuma, inakuvuta, inakurudisha nyuma, leo Yesu amekwenda kukutoa. Ukisoma katika kitabu cha Luka sura ya 19 ukianzia pale mstari wa 28 utaona jinsi gani Yesu anapowatuma kwenda kumtoa yule mwanapunda aliyekuwa amefungwa. Amefungwa pale, amekaa tu hivi kiasalasala, paka inatokea neema ya Yesu,
ndio anafunguliwa. Na anapofunguliwa anakuwa kama bibi harusi. Anaenda kutandikiwa kanga, anapita juu ya kanga. Lakini ni kwa ajili ya Yesu, sio yeye. Yeye alikuwa amefungwa. Leo Yesu anaenda kukufungua. Anaenda kukutoa mahali ulipofungwa kwa muda mrefu. Ndio maana nasisitiza kuomba kwa kumaanisha. Kuomba kwa kujitambua, kuomba kwa kuwa na hasira kabisa kwamba mimi ninataka kutoka. Unataka kabisa kutoka, umecheleweshwa sana. Yesu anakuja kukuondoa katika kucheleweshwa. Yule baba aliyepooza amekaa kwenye bilika la Siloam pale akisubiri malaika aje achemshe maji, atibue maji ili aende naye akapate uponyaji. Anashindwa kwenda kwa sababu amestopishwa pale. Amestopishwa pale kwa kupoozwa, kwa kupigwa paralyze. Wanamshinda wenzake, wanaenda pale, wanajichovya, wanatoka wamepata uponyaji. Mpaka Yesu alipokutana naye. Yesu anakuja anamwambia, "Eh, nini?" Anamuelezea. Mungu anamtoa. Kwa hiyo na wewe kutana na Yesu leo, akutoe mahali ambapo udacheleweshwa. Umecheleweshwa kwa miaka mingi. Usijipe hope kuangalia watu wengine kama wana go through you. Usijipe hope. Sema wewe ni watofauti. Wewe ni watofauti. Mwambie ninataka kurudi katika nafasi yangu. Upewe nafasi yako. Ili uweze kumiliki na kutawala vilivyo vyako. Jichunguze unamiliki nini na kutawala cha thamani, cha kwako kabisa. Ndio maana watu wengi wanashindwa hata kupata mikopo. Anaambiwa alete kitu ambacho hakihamishiki. Hana. Kwa hiyo anabakia kwenye mikopo midogo midogo ile ya watu wanakuja nyumbani wanaangalia tu una, okay, una TV ambayo kila mtu anayo, una fridge, una nini, unaenda kupewa si milioni moja, si laki tano. Huna kitu cha thamani unachomiliki. Na hapo yani huo mkopo labda ni mkopo wa 50. Mikopo hivi. Lakini hamna kitu cha thamani ulichofanya. Lakini tunachojua kwamba mikopo kwenye nchi za wenzetu ni kwamba mtu anakuwa anapanuka, yani analipa mkopo alafu ahangaiki tena na mikopo. Anakuwa tayari ameshajisimamia mwenyewe. Hawezi tena kwenda sehemu nyingine, hawezi tena kushake. Akitaka tena hapo labda na hatua ya jambo kubwa, ndio anafanya nini? Anaenda kuchukua mkopo mwingine. Lakini wewe mkopo wako ni mkubwa, ulianza tena mkopo mkubwa labda hata milioni 5, lakini sasa hivi kwa jinsi vitu ulivyokuwa navyo unaishia kupewa mkopo wa 500 au milioni 1 kwa sababu huna nini. Lakini ukiambiwa ulianza lini biashara, miaka kibao ya nyuma iliyopita, biashara haiku hiyo hiyo. Kama ulikuwa unauza mchicha na matunda na nini, miaka inaenda hivyo hivyo, hakibadiliki kitu. Kwa sababu gani? Kwa sababu umekamatwa sehemu moja. Hamna useme basi sasa umetoka kwenye kubeba uweke genge. Hapana. Kwa hiyo tunataka sasa hivi twende tukapambane na hiyo roho. Si wamefanya wenyewe maagano yao huko, sisi hatukuwepo. Kwa hiyo sisi tunaenda kumthibitisha tunaye Yesu ambaye ndiyo kila kitu. Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna linalomshinda. Hakuna lililo gumu. Tunapiga leo mpaka wanaachia. Ninaomba tu uombe. Tunahakikisha unapata jibu kesho. Mahali popote pepepo pagumu pamestaka. Liwe ni faili lako muhusika, hata ulikumbuka sasa hivi hapo kitandani alipolala, kesho anaenda kushika faili lako. Anakuja kukusemesha. Kwa hiyo tunapiga mpaka tunapata majibu. Chochote kilichozuia, chochote kilichoshikilia kinaenda kuachia. Hakitakuwa salama. Haleluya. Hakitakuwa salama. Ninaomba uombe.
ninataka uombe katika jina la Yesu. Basi ngoja tuende tukaombe sasa katika jina la Yesu lenye mamlaka na nguvu. Mungu wetu na baba yetu, uketie mahali pa juu palipoinuka. Wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu hai, Baba, ninakuja mbele zako majira haya Bwana, ninakuinua, ninakutukuza, Mfalme wa Israeli. Wewe ni Mungu wa vita, wewe ni Mungu usiyeshindwa, yote kwako yanawezekana Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu hai, kwa jina lako Yesu la thamani, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu yenye mamlaka, kwa uwezo wa nguvu zako Bwana, majira haya tunakuja Bwana Yesu, kwa kuwa wewe ni Mungu umetufunulia haya. Hatujafunuliwa kwa akili zetu, hatujafunuliwa kwa mawazo yetu, lakini Bwana umetufunulia kulingana na mateso tunayoyapitia, kulingana na wataabishaji waliotaabisha maisha yetu. Leo tunakuja mbele zako, ewe Mungu mwenye nguvu, tumeshaomba rehema, tumeshaomba toba. Ee Mungu, umesikia kuomba kwetu, katika jina lako Yesu Kristo anaitwa Mungu hai. Bwana, tunakwenda kupa Bana na hizi roho zilizoshindana na maisha yetu, hizi roho za kutuchelewesha riko sata, hizi roho zinazotupinga Bwana, hizi roho zinazoshindana nasi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila roho zinazoshindana na maisha yetu, kila roho zinazoshindana Bwana na njia zetu, kila roho zinazoshindana Bwana, leo tunaenda kuachilia moto, leo tunaenda kuachilia moto, popote pale zilipo zinapotuatake katika ulimwengu wa roho, zinatuataki kwa namna yoyote, zinatuataki kwa njia yoyote, leo tunaachilia moto. Moto wako unashuka Bwana, moto wako unashuka Yesu, katika anga moto unashuka, katika ardhi moto unashuka, popote zilipo, ziwe ziko makaburini, ziwe ziko vichakani, ziwe ziko kwenye mapango, tunatuma moto wa Roho Mtakatifu, zinaungua kule ziliko, kwa jina la Yesu Kristo, leo mnaachia popote mlipo, mlipo kuombe ficha popote, moto umeshashuka, mnaungua, mnaungua nyie roho za kuzuia, za kupinga, za kuzuia, za kupinga, leo mnapata shida, mmeinuka kama minyoo, mmeinuka kama vinyonga, mmeinuka kama kobe, mmeinuka kwa namna yote kama konokono, leo tunapiga na kuwatengeteza, tunawapiga na kuwatengeteza kwa jina la Yesu Kristo, tunawaponda leo, hakuna atakayesalia, hakuna atakayesalia katika jina la Yesu, hakuna atakayesalia, hakuna atakayesalia hata mmoja, kwa jina lako Yesu la thamani, kwa damu yako Yesu yenye mamlaka, haijalishi ni mawe yamesimama mbele yetu, yamesimamishwa mbele yetu, leo tunapiga hayo mawe, tunaponda hayo mawe, yanageuka kuwa ungaunga, yanasagika kuwa ungaunga, hakuna hata moja litakalosalia, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, waliokuwa kama sura za majoka, sura za majoka, leo kupigwa, leo ni kupigwa, riko sata Saya. Leo ni kupondwa leo, kila roho iliyoshikilia maisha ya watu, wanawachelewesha watu kubeba mimba, wanawachelewesha watu kuzaa, wanawachelewesha watu kuolewa, leo zio roho zinapata shida, zinapata shida popote zilipo, ziko kijijini, ziko wapi, zimejificha ndani ya nyumba, zimejificha chini ya kitanda, leo zinapata shida hizo roho, zimekuja kwa maumbile ya mijusi, zinakuja kwa maumbile ya sisimizi, leo ni moto, leo ni moto, moto umeshawaka kila mahali, moto umeshawaka kila mahali, hakuna zinazosalia, kama zinakuja kwa maumbile ya maneno, kama zilifunga watu kwa maneno, leo maneno yanafutwa kwa damu ya Yesu, yanafutwa yale maneno kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani, maneno yote yaliyo tamkwa kwa ajili ya kudhibiti maisha ya watu, kwa ajili ya kudhibiti njia za watu, kwa ajili ya kuchelewesha njia za watu, leo njia inapatikana, leo njia inapatikana, tunaharibu kila barea, tunavunja kila mageti, mageti yote ya kuzimu yanavunjwa, vunjwa, vunjwa, roho za kutomiliki, roho za kutomiliki zinapigwa leo, mnaachia watu wa Mungu wamiliki, wanamiliki vitu vya thamani, watamiliki vitu vya thamani, watamiliki hazina zisizohamishika kwa jina la Yesu Kristo. Oh, riko
Osaya. Leo vyote. Leo vyote. Adui ulimeza unatapika. Leo unatapika. Unatapika vyote ambavyo ulimeza kwa siri katika jina la Yesu. Ulimeza katika ujana wake. Ulimeza katika utoto wake. Ulimeza katika usichana wake. Leo unatapika vyote kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Leo unatapika. Mliiba nguo zao. Mliiba nguo za ndani. Mliiba nguo zao zozote zile. Mliiba hereni. Mliiba cheni. Mliiba pete. Mliiba viatu. Mliiba soksi. Leo mnaachia vyote. Mnarejesha katika ulimwengu wa roho. Hamta wafunga. Tunavifungua. Popote mlipo vifunga. Tunavifungua. Chochote kilichoibiwa. Mliiba nywele. Mliiba chochote. Ribo sata. Mliwaikata nywele usingizini. Leo vyote unapata shida. Ulimwengu wa giza unapata shida leo. Kuzimu inapata shida. Kuzimu inapata shida katika jina la Yesu. Leo mnaachia kila mlichokamata kwa jina la Yesu Kristo lenye mamlaka. Kwa damu ya mwana kondoo. Hizo roho leo zinaachia. Kwa kuwa kwa Yesu hakuna inaloshindikana. Kwa Yesu hakuna inaloshindikana. Kwa Yesu yote yanawezekana. Kwa Yesu yote yanawezekana. Kwa jina la Yesu. Leo tunakuvua. Tunakuvua ewe adoe. Katika jina la Yesu. Nyota za watu ulizoziteka tangu utoto wao. Leo unaziachia hiko saya. Yesu ninakushukuru. Yesu ninakuinua. Kwa kuwa ninaona vita. Mbingu yote imeshuka. Mbingu yote imeshuka. Ikipambana kwa ajili ya uharibifu. Adui aliyofanya kwenye maisha ya watu. Popote ulipokaa. Ewe kuzimu unaachia. Unaachia biashara zao. Unaachia ndoa zao. Unaachia amani na furaha zao. Kwa jina la Yesu Kristo. Unaachia ewe mapepo. Mnaachia enyi kuzimu. Mnaachia enyi mapepo. Mnaachia leo mnaachia. Hakuna mlichoiba mtafanyia kazi. Kule mlikopeleka ni shida. Kule mlikopeleka ni moto. Kule mlikopeleka ni moto. Vikao vyenu vyote vinalipuliwa kwa moto. Vinalipuliwa kwa moto. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Shida mnapata sasa. Mateso mnayapata sasa. Kwa jina la Yesu Kristo. Kila mlichoshika mnaachia. Kila mlichokamata mnaachia. Mnaachia, mnaachia, achia. Achia kila mlichoshika. Kwa jina la Yesu Kristo. Kazana kuomba mtu wa Mungu popote ulipo. Kazana kuomba kwa hali yote unayoipitia ile. Kazana kuomba mapito yote unayoyapitia. Kazana kuomba shida yote unayoipitia. Katika jina la Yesu Kristo. Ipo neema ya wewe kuvuka. Ipo neema ya wewe kutoka. Ipo neema ya wewe kukombolewa. Ipo neema ya wewe kuinuliwa. Kazana kuomba mahali ulipo. Kazana kuomba mahali ulipo. Piga huo ufalme unaokuzuia. Piga hiyo roho inayokuchelewesha. Pigana nayo sasa leo ipate kukuachia. Katika jina la Yesu Kristo. Haiwezi kukuachia kirahisi. Kwa sababu imekushika kwa miaka mingi. Haiwezi kukuachia kirahisi. Kazana kuomba ipate kukuachia. Ipige hiyo inayokufuata katika ulimwengu wa roho usingizi. Kwa jina la Yesu Kristo. Haina mamlaka juu yako. Haina mamlaka juu yako. Inakutesa. Umefungwa kwa kifungo cha maagano ya ndoa za mapepo. My spiritual husband. Oh marine spirit. Leo tunachana hayo maagano. Leo tunachana hayo maagano ya ndoa za kipepo. Leo tunachana hayo maagano ya ndoa za kipepo. Leo tunachana maagano ya ndoa za wanawake kwa wanawake. Leo tunachana maagano ya ndoa ya wanaume kwa wanaume. Katika jina la Yesu. Oh rakosaya. Riko satarabo sika. Yesu moto umeshawaka. Yes. Wanapigwa na kupata shida. Wanapigwa na kupata shida. Kila nguvu zinazokufuatilia katika ulimwengu wa roho. Kila ufalme unakuinukia juu yako. Leo upate kukuachia. Nguvu zinazoshindana na wewe. Ufalme wa kuzima. Unaoinuka juu yako. Unakukandamiza katika ndoto. Unakukandamiza katika usingizi. Leo unaenda kukuacha ulo. Katika jina la Yesu. Pangua. Vinavyotembea kwenye mwili wako. Vinavyotembea kwenye utosi wako. Vinavyotembea
vinavyokuuma katika utosi wako, hiyo sio kawaida, hayo ni maroho kutoka kuzimu. Haya, chomoka umwache, chomoka umwache, chomoka umwache. Hayo majoka katika tumbo leo yanaenda kukuacha kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Wanapigwa rabu satariko, tunawaponda hawana mamlaka, tunawapiga hawana mamlaka. Maadui wanaoinuka juu ya ndoa yako katika jina la Yesu Kristo, wanafyekwa kwa upanga, wanapigwa hawana mamlaka, hawatainuka tena. Wale wanaoangia watoto wako, wale wanaochanja watoto wako, wale wanaokutembelea wewe, leo hawana mamlaka tena. Moto umeshawaka, moto umeshawaka, moto umeshawaka kila mahali, moto, adui hana pa kukaa, kila mahali moto, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, hana pa kukaa adui, hana pa kukaa adui, hana pa kukaa adui, hana pa kukaa adui, kwa damu ya mwana kondoo, hana pa kukaa adui, katika jina la Yesu. Kwa kuwa yuko Mungu atendaye miujiza, kwa kuwa yuko Mungu anatenda miujiza, Mungu anakupigania zamu yako, Yesu anapigana na zamu yako, Yesu anakutetea Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uli hai. Oh Jesus. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kuna watu Mungu anawatengeneza sasa, kuna watu Yesu anawakarabati sasa, kuna watu Yesu anafanya kazi sasa, katika jina lako Yesu Kristo. Kuna watu wanajitolewa sehemu fulani, kuna watu wanapelekwa hatua nyingine, kuna watu wanainuliwa, wanasogezwa, wanasogezwa. Kuna vitu vina promoka na kukimbia, vilikaa muda mrefu kwenye maisha yako, vilikuwa vinatembea na wewe, vimekuachia kama vile nafsi imetenganishwa na kimvuli fulani, kama kuna nguvu fulani imetengana na wewe. Oh Jesus. Sante Bwana, sante Bwana, sante Bwana. Kuna vitu vinazidi kukuachia, kuna vitu vinazidi kukuachia, kuna ufalme unazidi kukuachia, kuna madhabahu zinakukimbiza na kukufukuza. Utakapoona vita vinainuka, endelea kuomba, kazana kuomba, kwa kuwa umeshatibua, umeshatibua, umeshawatibua, umeweza kuwachomoka na kukimbia, umeweza kutoka na kukimbia. Rabo sata, oh Jesus. Umeweza kuchomoka na kukimbia, hawana mamlaka tena juu yako, hawata kupata tena. Labda upende mwenyewe kurudi, lakini hawawezi tena. Oh Jesus. Sante Bwana Yesu. Paulo anasema, msinitaabishe, kwa kuwa sasa nimepewa na nimewekwa chapa zake Kristo. Mimi ni wa Kristo. Chapa zote ulizowekwa kwa siri, uliwekwa kwa siri, zile chapa zote zinafutwa kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Uliwekwa kwa kama machapa kupitia chale ulizochanjwa, rabo satari. Yes. Unafutwa sasa, unafutwa sasa, unafutwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu inenayo mema. Unatengwa na hicho kizazi, unatengwa na huo ukoo, unatengwa na hiyo generation, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, unatengwa sasa, hautakuwa huko tena, rabu sata. Yes. Sante Roho Mtakatifu, sante Mungu mwenye uweza, sante Mtakatifu wa watakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, ninakuinua. Baba, ninakutukuza. Baba, ninasema asante. Ninarudisha sifa, heshima na shukrani mbele zako, maana ni wewe ustahili hizo sifa, katika jina la Yesu. Ninawaweka watu wako wote mikononi mwako, nikifunga roho za malipizi na visasi juu yao, hazitakuwa juu yao, kisasi hakitakuwa juu yao, kwa ajili yao, kwa ajili ya familia zao, kwa ajili ya njia zao, katika jina la Yesu Kristo. Malipizi na visasi ni vyako wewe Bwana, adui ana nafasi, katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Oh Jesus. Hallelujah. Basi ninawashukuru, japokuwa ni muda tumeenda muda, amini time ilikuwa usiku, lakini maombi kama haya nafasi na ukiyafanya usiku. Lakini nawashukuru wote walioweza kujiunga, na amini nitaiacha kwenye account mule,
tutaendelea kuifuatilia na kuomba pamoja. Mungu wa mbinguni atutie nguvu na Mungu wa mbinguni atutie nguvu ili tuweze kukutana tena kwenye maombi mengine. Tutahakikisha tunafunguliwa mpaka tunatoka kabisa kwenye connection zote za kuzimu au connection zote za muovu shetani au adui ambazo amezifanya. June Berry Boutique, umenigusa posto huu mwaka wa tatu, pete kidoleni uchumba sugu, kuna ndoa. Ukiomba itakuwepo ndoa June, lakini miaka mitatu kuna shida somewhere. Ukiona miaka mitatu kuna shida somewhere, lakini kwa maombi haya na wewe mwenyewe ukaendelea, utaona tofauti ni kubwa. Utaona patashtuka mahali ambapo palikuwa pameshikilia hiyo relationship yenu au uchumba wenu. Basi niwatakie usiku mwema. Tutawasiliana tena au kukutana tena, Mungu akinipa kibali, ili tuweze kuomba maombi ya kujitenga na asili kupitia kitovu. Mashambulizi yanayoingia kwenye maisha kupitia kitovu, mlango wa kitovu. Kitovu kina siri kubwa sana. Kitovu cha mwanadamu ndio kila kitu, yale ndio kiini kilichombeba mwanadamu tangu angali tumboni mpaka alipotoka duniani. Kwa hiyo ndio maana unaona ni kitu ambacho cha muhimu. Mtoto akizaliwa kitovu kimetoka, kitovu kimepona, si kitovu kimefanya nini? Yani kitovu ni lango mama. Naweza tukazunguka huko tukapiga tukibakisha hiyo sehemu moja, mtu bado atapita kwenye hali ngumu ya mateso. Kwa hiyo nazidi kuomba, nikiendelea Mungu atakavyonifunulia tutaenda kudili na kitovu. Mungu wabariki, ninawatakia usiku mwema na wengine jioni njema. Asanteni sana. Bye bye.